Mr. Maurice Bucaille. Mr. Maurice Bucaille naye ni Mfaransa huyu, sio Mwingereza. Huyo ni Mfaransa, ndiye aliyepima mwili wa Firauni huyo. Baada ya mwili wa Firauni kugundulika kwenye ufukwe huko wa bahari, ule mwili ukabidi utafutiwa wataalamu wa uchunguzi, maana kidogo unaonyesha miujiza. Akapelekewa Mr. Maurice Bucaille aenda akaupime umekufa lini. Wana vipimo vyao, wanajua wenyewe, ni maulama wale wa sayansi. Umekufa lini, kafa kwa sababu gani, wapi? Yule Mr. akaupima. Watu ni mrufeli. Mr. Maurice ni mrufeli, ila ni mtaalamu sana wa mambo haya ya vipimo vya tiba. Alipopima mwili akabaini mwili huu, cha kwanza umetia bahari. Cha pili, mwili huu umekufa zaidi ya miaka 3000 nyuma. Hebu angalia mwili unaokufa miaka 3000 nyuma, bado leo mwaupima huko hapa. Kumbe vile kuna kitu Allah anataka adhihirishe kwamba Qur'ani haidanganyi. Yule Misa akasema mwili huu nimeutafuta kwenye Bible sijauona, nimeutafuta kwenye Taurati sijauona, lakini mbona miujiza hii hapa? Lazima kuna nguvu za Mungu hapa, lakini kule sijaona. Akatokea Muislamu mmoja kutoka Misri ambao walipeleka ule mwili, akasema kama ni miaka 3000. Wakarudi nyuma kama zana za Nabii Musa hizi zinanukia baharini. Sisi bwana, kuna kitabu chetu cha Qur'ani, kuna kisa cha mwili tunaohisi ni huu hapa. Hebu nitajieni kwanza. Alikataa, akasema haiwezekani, mimi ndio nimegundua hapo miaka 3 mnaanza kujifanya eti tuna kisa. Kwa nini nisingekuja nako kabla? Ambia watu tunataka uthibitisho. Ndio wale Waislamu wakaleta ile aya surati Yunus 90:92. Yunus 90:92, Allah anaposimulia anasema wajawazna bani Israila al-bahra فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت بأنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت من قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Allah anasema katika aya hizi, tukawavusha Wanaisraeli baharini, wakafuata Firauni na kundi lake, tena kwa uadui na kwa kibri, mpaka ulipowafikia wao harika wa kuzama maji. Bahari ilipojigawa, Musa akapita na jeshi lake, wao wakaona ni mdewego. Usione jelea vimeungwa. Firauni akaingiza jeshi lake, anajua bahari imejigawa tu. Jeshi la Musa lilipomalizika, wao wako katikati, nyuma washaondoka, mbele hawajafika, bahari ikajirudi. Firauni hapo akatoa shahada kwamba nakiri hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa ni yule ambaye waamini wa Israeli. Allah akamwambia sasa hivi wakati asaida min qablu, hakika uliasi kabla wa kunta min al-mufsidin. Sasa wale yauma, leo hii hizo, leo hii ndio nakika bibadalika, tutauokoa mwili wako, litakuna liman khalfaka aya, ili ije kuwa kwa watakao kuja nyuma yako, kuje kuwa na mazingatio. Sasa ule mwili alipoambiwa yule Mr. Maurice haya maneno ni ya Rabbul Alamin, pale akasilimu. Kwa sababu haiwezekani maneno haya ayatamke Muhammad min tilkai nafsi. Tukasema Qur'ani imekuja na Muhammad huyu ajue vitu ambavyo leo tunajua kwa vyombo, na aliyetamka maneno haya hakuna vyombo. Huyu ndio Rabbul Alamin, akasilimu na akatunga vitabu vingi sana kwenye Maurice Bucaille vinazohusu na kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa habari za Muhammad wala hazina wasiwasi.